hata kupita mengi si kidogo. Jamani dunia ni mambo, majumba yameficha mambo, beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magube gube kiasili chafu za mia mia. Sawa, ticho kiongea ndo hicho. Kwa hivyo kuangalizi baba huyo hapa. Mwaja nikupe basi msalimie. Nani? Mwanangu nani? Nauliza mwanangu nani, siniambie. Kwani baba unatunga hapi? Mwanangu Hamisa ndo wewe tu, ndo mwana kwa hapa. Sina mtoto mwingine mizali yako. Kwewani. Mwanangu ndo wewe, nani? Wewe ndo mwanangu Hamisa, sina mtoto mwingine zaidi ya wewe. Baba mwani mungu. Nani? Bwana ungea naye baba. Halo. Unasema uja mpumbabu? Usoko wana akili mbwa mmoja wewe. Nani baba yako? Hivi, wewe unasahau unanifanya mimi panyumbani kwangu? Kwa nini uliondoka? Si unajua kosa lako? Sihitaji. Tena mwanzo na mwisho. Tena ukome kufuatia maisha yangu, mtumesikia koma kabisa. Mbabu mkubwa wewe. Tena shika wewe. Unasemaje wewe? Hapo unafanya umesahau wewe. Ukaona haitoshi mbwa wewe, umeenda kule shamba kuuza ile shamba. Na kwa maana akasimamia shamba wote umeliuza. Mimi wa nini wewe? Sihitaji hata kukuona. Naomba usikize kauli yangu mwisho. Nisizo kauli yangu mwisho. Yaani kusikia hata ukisikia mzee Korongo amekufa kwangu usije. Yaani kwenye msiba usije. Ngate. Sikuhitaji, sikuhitaji. Na ukikanyaga hapa, kwanza kabla safari itakuta makubwa. Mbwa mkubwa wewe. Baba. Alafu na wewe. Sihitaji upumbavu wako. Sawa? Na wewe kama unitaki na wewe ondoka. Baba. Mimi mbona sijafika huko? Eh? Kwani mwamba amekufanyia kitu gani? Ni yale yale au kuna kingine babangu? Hivi Hamisa, mbona huko kama mambe? Mwe tunakaa, tunaishi mwanangu, unamshauri, unanishauri mambo ya maana ya maendeleo, lakini kaka yako ameshindwa kufanya hivyo. Yaani mimi nina wasiwasi. Yaani kwa sababu mama yenu amefariki. Angekuwa yuko hai ningemuuliza, hebu niambie mke wangu, huyu mtoto babake nani? Haendani na mimi eh. Baba. Ndiyo. Ah baba umefika mbali. Ah kweli mzee Korongo kwako dogo kubwa. Eh. Kweli? Sasa nisikilize. Shika mfinyo. Ah asante baba. Naomba sisi kitu kimoja. Yaani ukisikia siku yote, wakati wote ule, mimi nimehaga dunia, mwambe, usimpe hata kijiko changu, kijiko tu, ambacho mtobe sangu usimpe. Na ukimpa mwambe, yatakaye kukuta utajuta maishani mwako. Nishamaliza. Nimemaliza. Ikiona unitaki, undoka naishi peke yangu. Nitaishi peke yangu. Mgosi. Ha, kibibi, hamu vipi? Ah, naona ndo asubuhi unatoka. Fihambo na asubuhi asubuhi mkwema? Kwema tu. Sema nimekuja kupitia madeni yangu. Nimeenda dukani kwako kule nimekukosa, nikaona nije kuangalia nyumbani kwako. Sasa kibibi, hamu madeni singeipa tu, kwani ningekimbia na hiyo hela uje? Wala mgosi, hata sio hivyo. Mimi nakuamini sana tu ndugu yangu. Sema nakusanya madeni yangu mara ya mwisho, maana nitakuwa siuzi tena uji. He? Hawe biaje amekutafutia kazi ni? Maki naye ana mambo mengi kama ungangano yule. Mgosi bwana wewe tena unaenda kufukunywa mambo mpaka wewe kinachoendelea. Shughuli zangu. Amna, sijapata kazi hata nimepata mchumba kwa muda wote kwanza sasa hivi naolewa. Hani ya bei njema hiki bibi. Haya hata tei. Haunaolewa? Eh. Hanki bibi wanitania maki sasa hivi waje wachache bana. Kweli? Hani kuwa nani? Mgosi na kila kitu nataka uelewe jamani na ujue. He? Jamani ugeni mpya tena. Eh. Haya ndugu yangu kibibi umefuata nini huko? Hamna nimekuja tu kwa mgosi kukusanya madeni yangu. Ha sasa wewe tatu. Kibibi anaolewa hata kunipa taarifa, mtu mpaka bi harusi analeta taarifa kwake mwenyewe jamani. Mwenzangu nilikuwa naogopa kusutwa. Kwa sababu wewe ninakujua vizuri. Nikipikipiki posta njio apeleka salamu. After tu. Tatizo unaniona mimi ni mbea sana. Mimi sio mbea bana. Mimi huwa nachukua neno huku napeleka huku. Ndio kazi yangu tu. Kwa hiyo hapa yamefika. Hapa ngoja kwanza nimlipe. Maki huu ndo
Na sikuwa ndaye elfu moja. Na hiyo buku ni mchango, usinikose kwenye ubeche. Mgosi. Elfu moja ndo mchango wa harusi kweli? Haya, toka huko kote ulipotembea, haumeokota hata hiyo buku. Haya, asante. Ndo mchango, usio asante, usinialike. Kibibi, mimi nishamaliza kazi zangu na ndo nilikuwa naondoka. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana. Sawa, ina shida. Mimi naendelea kusanya madeni yangu, tutaachia na mbele huko. Na tuongozane wote, hata mimi pia nilikuwa nimefunga hapa. Tupige piga story kidogo. Wewe tena. Ah, so mimi nikuta anafunga kama mlango kangu. Kite eti tite twende. Tunatembea kwa naimba nyimbo za Ana Melemea. Mume wangu. Mbona tangia asubuhi nakulazimisha unaambie mama amekwambia nini utakuniambia. Unaingia huko unatoka huko unaingia huko unatoka huko. Mama yale yale. Hamna jipya. Sawa. Mimi na tumeanza kufichana, si ndio? Mama kichira mama unyamini. Wimbo ni ule ule. Pilau, jengine, mbuzi, yale yale. Ninge tulo gazi ba. Tuongee maswala, asubuhi tuongee swala chakula, mama alalamika hilo hilo, hilo hilo. Afu nje nikwambie, niona nyamana. Niambie tu, hata kama mama nimemkwaza, labda nimemkwaza, amenisema sasa unawashindwa kuniambia. Niambie tu mume wangu, nitamwomba msamaha yule ni mtu mzima. Hata kama amenisema vibaya naomba uniambie. Kwa sababu ana jinsi alivyokuja inaonekana kabisa kuna kitu labda kimemkwaza au kuna kitu. Yaani sijui. Kwa uwezo kuniambia kwamba kama ana issue chakula, hata mimi angeniambia tu. Mke wangu, mama aliyekuongelea na kuambia tena mambo yake ni yale yale ya chakula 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 chakula. Na mama hataki kusema. Mbona kawaida yake kusema sema tu. Mimi mwenyewe mwanae alinizana nisema. Simbuse wewe. Kwa mimi sijamuuzi. Kwa mama. Wala hajanisema mimi. Tataki kusema ndio kataka idea kusema sema watu. Mimi ni mwanani nisema sembuze wewe. Lakini haja kusema kwa na amani. Kanisi maneno ningeenda tu kumwomba Thank you.
Chiku. Baba anakuita. Baba. Nani kama nani? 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 Nani amekuita mwenyewe pia amekwambia urudi wewe. Ndio. Ah, sikuwa mami bado nipo tu. Ana huyu anakoa sana leo. Hata nashindwa kuelewa. Mama na Isabella wanaanza kunifukia ndoa yangu. Maana naona kabisa Ruby kuna kitu na kisi. Napenda sana mke wangu. Napenda sana wanangu. Sitamani kuona siku moja familia yangu inavurugika. Ni lazima nifanye kitu kabla mambo yao kama magumu na kuvurugika. Yaani kibibi fulani iliyokuwa nayo mimi sipati kukuambia. Yaani nina furaha ndani ya moyo wangu. Je, najiuliza. Sije kama mimi naeka furaha ya kinafiki. Je, yule bwana wewe unamuelewa au yeye anakuelewa? Lakini inaelekea pambe wewe mwenyewe amekuelewa. Yaani bwana yule mimi nilivyomuona tu nikasema, kwani kibibi bwana huyo kanitolea wapi? Kama upole kwenye biashara hizi au ameenda maofisini? Sasa inachotakiwa kibibi bwa kwa bwana yule anatakiwa kujiongeze. Sio ndio mambo yangu bila kujiongeza amna kitu kinachoendelea. Biaje mimi umenichanganya kidogo hapo. Yaani sijakuelewa vizuri. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nisikubali kuolewa naye au? Hivi naachaje kukataa wewe usiolewe na mwanaume yule? Mwanaume mwenye riziki zake mjini. Mwenye kipato. Maana ingekuwa umeleta bwana ambaye hana hela hana lolote mimi nisingekubaliana na wewe. Ningewakimbiza wewe na wewe bwana wako. Yaani mimi sitojali kama yule bwana yule unampenda kivipi wala mimi ningewakimbiza. Mwanaume ana riziki yule ndugu yangu ana hela kama zote na zaidi kukatalia. Yaani mimi ninakwambia ujiongeze. Wanaume wa siku hizi wanabadilika kutokana na wakati. Yaani kujiongeza ndakio wewe pale mtu akikupa hivi na wewe unajua unachukua hiki unachomoa hiki ili maisha yapate kwenda. Biaje mimi sina hata wasiwasi na hilo. Kwa sababu mimi ninavyojua yaani mume wangu mimi tunapendana. Yeye cha kwake cha kwangu cha kwake. Kwa hiyo sidhani kabisa kama atakupwa na mambo mengi. Kwa sababu isitoshe hatari kutaka kujenga nyumba yake ya kifahari. Eneo la kujengea aliniambia mimi ndo niende nikalichague. Na pia isitoshe kanambia baada ya kunioa ndo tutahamia. Kwa hiyo mimi sidhani kama atakuwa na matatizo. Yaani wewe kule damu yako imelala. Yaani wapi mwanaume kodi wa kumwekea maana nani? Udugu wa kitanda wao wa kuwekea maana nani kabisa? Na kwa kuvuruga akili. Mwanaume leo anasaizi anaongea jambo jingine. Ikifika baadaye anabadilisha madazi anakuwa na mambo mengine tena. Kiwanja hicho chochote nitafutia wewe cha kifahari hicho cha kujenga nyumba ya maana. Hicho hicho utakuta anakuja kukaa mwanamke mwenzio ndio anajiuliza bwana huyu kweli alikuwa na mahaba kama yote alikuwa ananipenda mimi mpaka nikawa nenda nani wapi huko kwa kununua magari huko kunaitwaje huko? Pale nini sehemu ya kununua magari naenda kunichagulia mimi gari leo hii bwana huyo kunibadilikia kibibi wewe usiwe hivyo yani utafikiri wewe uje umekuja leo kutoka kijijini unaniita umeniita yani wewe muda wote nakuita unakusikia unazunguka tu au mpaka akuite wewe unayemwita bosi ndio utatia amri yake si ndio lakini Isabella koma tena ukome hata kwa umri hatuingani kama uwezi kuniita dada au huwezi kuniita bosi basi ni bora usiniite
bosi. Eh. Muda sio mrefu utaelewa ninachomaanisha. Chukua haya mashuka uende ukayafue. Unaweka mashuka yananuka mimi nataka niume mafua. Ah. Lakini hizi shuka si nimezifua jana dada Isabella. Na kila siku asubuhi lazima huwa nitoe mashuka machafu. Huku yasuuza vizuri yananuka sabuni. Na naomba tusibishane. Ukijiroga uwage kusafiri, ume unachukuliwa.